Mimi nilikuwa IDP, nilitoka Nandi Hill. Nilikuwa nikifanya kazi Kisoywa. Nilikuwa nikifanya kazi huko Chemami Factory. Na nikakuja wakati tulikuwa tunafanya kazi ndio kulianza fununu kama hizi tu. Kukaanza vita. Na wakati nilikuwa huko ndio mzee wangu akachapwa alikuja kukufia pale Naivasha. Mahali tulikuwa kwa camp. Hapo ndio mzee yangu alikufia na nikamurete hapa nikamuzika hapa hata ukienda uone nini kaburi ni ya 07. Nikitafutia watoto wakue. Na watoto wangu wote walikosa masomo. Hakuna mwenye alisoma. Tumetokea juu tuliambiwa. Taito yenye iko Ruiru ni fake. Na tukaambiwa tukitaka kujua ukweli tuende Earth House. Kwa hivyo kuna taito sa Earth House na sa hapa. Hatu kujua, lakini sasa ndio tunaelewa kunaweza kuwa na taito yenye iko Earth House na ya hapa. Kwa hivyo ndio tukaamua tutokee ndio tujue hizi taito. Kwani zimekuwa taito mara mbili. Ya Earth House na ya hapa. Sasa tunataka wakubwa wote watuangalie na macho ya huruma juu tumelea watoto tukiwa hapa. Saa hii hatujui tutapeleka watoto shule wapi. Shamba zikutoka kukisemekana ati shamba ziko na mwenyewe, hapana. Shamba zilipasuliwa 1976. Kwa saa hizi tumeanza kusikia ati ziko na mtu binafsi. Huyu mtu binafsi tunatumana atupatiwi nini yetu. Atupatiwi venye tunauliza na serikali. Ndio tunauliza. Mbona kila siku tunaona matingatinga huku zinatengeneza barabara na barabara tunajua hata ikitengenezago kuna kuwaga na ile reasons ya barabara kutengenezwa na kutoa notice. Na kutupea notice hata hakuna barabara inasimamiliwa na serikali ikitengenezwa. How comes inasimamiliwa na serikali na tunaambiwa ni ya mtu binafsi? Tunataka serikali tuambie kunaenda aje sisi tuwezi ondoka hizi mashamba. Labda saa tukuze sisi wote. Tumedhoofika sana ya kutosha. Hata sisi vijana hatufanyi kazi. Tunashinda hata sikukua tukukula vizuri. Tumedhoofika sana. Hata kazi hatufanyi. Kazi tutapata wapi? Mashamba wanachukua yetu. Kazi hakuna. Maisha imekuwa juu. Hizi mashamba. Mimi nimezaliwa huku. Baba yangu amekuja huku kutoka kitambo. Guka yangu alikuwa huku. Guka yangu baba yangu amezikwa huku. Tunataka kujua mwenye shamba ni nani.